Sana. Asanteni sana. Aya, asanteni sana. Asanteni sana. Na tusikizane kidogo. Basi. Tosha. Aya, tosha. Asanteni sana. Basi viongozi wote ambao wamefika siku ya leo, wananchi tukufu wa Garsen, asalamu alaykum. Amjambo nyote. Isacho vioya. Amale yoya. Naga faya gabdu. Dado gabo. Ora bula. Nitasema kwa ufupi kwa sababu ya wakati. Tumefurahi vile tumefika hapa. Viongozi wote na washukuru. Wananchi tukufu na washukuru vile mumetukaribisha hapa kwa nyuso za furaha. Tunasema asanteni sana. Tumejisikia tuko nyumbani na kweli ni nyumbani. Kwa heshima kama tukisikizana. Sisi watu wa Tana River, watu wa Isiolo, watu wa Marsabit ni watu ambao wanaongea lugha moja. Kwa miaka na miaka watu wetu hawaja kuwa na fahamu ya kwamba hawa ni watu moja. Sisi kama viongozi tumesema lazima tushikane, tumesema lazima tushauriane na lazima tupatiane watu wetu mwelekeo kwa umoja. Vile sisi tumeshikana sasa, wengine ambao hawataki maisha yetu mazuri wanasema ati wanaeleza porojo ati Governor Kayo pamoja na viongozi hawa ati wanataka Tana River, Isiolo na Marsabit ati ishikane na Ethiopia. Hapana. Sisi kule Ethiopia ndio watu wetu wako kule. Tuko na ma relatives, mandugu, watu wetu wote wako huko, wali originate kule. Lakini sisi ni wana Kenya. Sisi ni wana Kenya halisi. Sisi tunataka watu wetu waungane, watu wetu wajuane, watu wetu wafahamu ya kwamba wako na watu wao kule Moyale, Marsabit, Isiolo pamoja na Tana River hapa. Hawa ni watu moja. Hiyo nasema mchana wazi wazi. Hawa ni watu moja, lazima tuungane kwa vio vyote kila wakati. Hiyo sina apology yoyote kwa mtu yoyote. Watu wetu lazima waungane. Nikiachia hiyo hapo, maneno ya vyama. Nyinyi kila moja amesema na nimeona alama ya chama yote hapa. Kama karibu kama tano. Naona ya UDA, naona ya KANU, nimeona moja mbili ya ODM, nyingine sijui ni gani. Hii maneno ya chama, nyinyi tafadhali watu wetu, na msikize vizuri tafadhali. Eh? Maneno ya vyama. Hapo awali wakati enzi ya chama moja ya KANU ilikuwa ni hatia ati chama ingine mtu hata afikirie. Watu walikuwa wanawekwa gerezani kama mtu anafikiria maneno ya chama. Lakini hiyo Kenya yetu katiba ikakuja ikabadilika 1992, hiyo section ikakuwa repeal ikatolewa. Ndio maneno ya vyama vingi ikakubalika. Sisi ni watu wa kuingia chama tu ya wengine ya region kila saa. Mimi mara ya kwanza nilisimama na KANU 202. KANU ilipofanya ile game ya hapa na pale sikuweza kufaulu. Nikaingia ODM. Nikachaguliwa kama mjumbe 207 kwa chama cha ODM. Okay? Tulipokosana na yule mzee nikamwambia kwenda huko na tukatoka. Akanivuta kazi wakati nilikuwa assistant minister. Tukaenda na alipovuta hata Ruto tukaunda chama inaitwa URP. Na hiyo chama ya URP tukaungana na TNA tukasema wacha tulete Jubilee. Juzi nilichaguliwa kwa tiketi cha Jubilee kama
gavana wa Marsabit. Sasa hata Jubilee hiyo imesambaratika. Watu wote wanatafuta chama chao. Sisi tumefikiria. Juzi niliona kwa nikaangalia kwa makini. Na ndugu yangu hapa Ali Senior akanikumbusha juzi. Wakati Nairobi kulikuwa na kisa, wakati walikuwa wanatoa Governor Sonko, MCS wengine wakakatalia. MCS kama 40 wakaambiwa asubuhi moja tu wamekuwa dewiped na hawana chama, kwa sababu wenyewe wamesema wao hawataki ama hawaambatani na fikra ya wenye chama. Vile sasa Mheshimiwa Refu alisema, sisi kama tukiungana kama watu moja, tuende barabara moja, tutapata faida ya kuwa na chama chetu. Na tumesema, sio sisi peke yetu, watu wa Tana River, wa Isiolo, wa Marsabit, watu wa Mandera, watu wa Wajia, watu wa Garissa, pamoja na wafugaji wengine, sisi ndio tutakuwa wenye chama hicho cha UDM. Na tumesema in December, wiki ya kwanza ama ya pili, viongozi hawa tutakaa pamoja, tukubaliane katika hichi chama. Tana River iko na nafasi gani? Marsabit iko na nafasi gani? Mandera iko na nafasi gani? Wajia iko na nafasi gani? Ndio sote pamoja tujisikie ya kwamba chama kweli ni yetu. Ile sasa mimi nawaeleza, hizi t-shirt yote hii tunaona, haina shida, ni haki yenu. Lakini kutoka leo mjue, Orma na wengine wafugaji pamoja na Borana na Wasomali hawa na wengine tumeamua ni UDM. Hatuja launch officially, tutakuja ku launch officially. Hizi matisha tutakuja kumwaga hapa. Kila moja atasimama na hiyo UDM, yule raia ndio wanataka, ndio wata, yeah? Sisi tutatemea mate. Lakini kwa leo, mimi nimefurahi vile mmekaribisha hicho chama, na mimi kama gavana wenu nawahimiza, hapo ndio tutakuwa. And in future, it is the party to watch. For now, we are not going to have a presidential candidate. The presidential candidate we shall have is the presidential candidate who is going to listen to us, who is going to agree with our terms. Yule atakubaliana, anapeana Tana River nini, anapeana Isiolo nini, anapeana Marsabit nini, anapeana Mandera nini, ndio tuta sign agreement, MOU, ndio tukubaliane. Lakini kama UDM, hatuna presidential aspirant. Haijalishi ni nani mnataka kama president, mimi najua roho yenu iko wapi. Hata sisi hatuko mbali na hapo, so hatutakosania hapo. Tuko pamoja. Warke na fanke na yosa ni njede. Armandurati, borani, akumwaro ormati, orika ba waroriti, ori ya msani. Ori lakani bisano basani, ya, bisan, ori itinakan. Warori gudakabu, okalong gudokabu, akasi ya msani. Nami yesa, khaduba ufile tokole hinkamne, khalake duwak malebi ya yamsu, galgale gale midargata. Borani wanje duni, kolle biya yamsite galgale galte wa yamatin kamne jedan nu warri guya chama biya guli ya khahenin kamne akolle sunitan khuno jubilienna khuno odiemenna kanuenna yu arfi manienna mantaliso enna ambiudienna nu biya yamsina galle wa yamanin kamnu yo wanken khayaman midamsine khena yaman makosa kamna we isani dalle garbad war set in taina dalle garbad war setedan sigalde biiti tuchuf bijidibi ye wallaga waliyani ye wallaban teke sidan in kubalina wala kazi nu wanken midafa chufen kha wanken midafa chufen biiti no mon wal chite yon wal qabanne region in tunini seretas in techuf khandude gavanoti sadenu khandude wajumboti chuf tandude mcn chuf tandude warikhen irri argate Rais wallage nun achidune wana jarrafe chufa nu khennani 2027 nami khenya handurde mu fe chufa jilbi fate nu duru gadufu manje nani nutna mumme qab neger qaba tapise ina dubitan
na mecha mudavadi yeda na yu na magam kabhaku yetu fana mecho fiam galgala di remono tv talal mudavadi fraisi bitach walintani 2022 dubatani wetangulan beta mani mankabit yon warhe waltana warri birdabar mar khudani le birdabar kitu gan ingerta ni sawasun daba wanka rubada talagano misalinje na rafudani yad khana gavana ali roba kar wali fikire warhe kanatin dum yanu rafud gavana ali roba susila wali narum dufumal wakabatani garuji warra warisani ach dabar nagasani dam nagasa sanfulatani nagasa fulatani arambe sale arkakab wali galle dubbi misho dubbi tokuma imbasif tuy kharan dibin jiruy tokuma male diro wali nin tatuy walkabada badiro walkabada chekhawdu dowa ani nak gavana khesani chekhokam isiyollo wali kabu Tana riva waeli kabu kobati ilufa kaleo bolesi khegwanjele ado gavana armak amane endeke silar mabu tabo kaisi ollo difha tana riva le wal sadiela sani galde arra to kotu tanamu tanum rafan marsabeti len tanum isiyollo tanum tana riva tanum waninu ola gange thabiya tena le arka kabtu wara sa khutar kanu kabya lage taliyu wara wari chububang kasir kal khesan kay khayo halani guya chububangan waqiya monum karkara sulletu flakibne warxe bire janna ne gaddum uwoleten bire janna ne gaddum wa anda sa tambo wa namtu tat hey akwaramu akwaratinin dubbeten dagaw qabdan sanillen nombo china wal qabadda gavana tokyo rabbele ya yu jaroleten nulleni abba wal garya tadaman kafedi guliyan namdan de tikab nam laftan dandaw nam gumiten dandaw khagarte nasu gumiqab khakasi laladain aknam to ko warwalino jan faqam khak male oji hesab balben namako bolesi jalifa gafonana nini jubli la lowatan lani 2016 warri khun nabafat na revde dufte na birejite akmale nabute waqinu qarqare walbire janne to kumane ordine wani suli rafudan akanani imbekh fulaini nugaudan dabekh agarte obolesken kale mohen lagen wane dukara ojate ambassada tae mani tae garde amma walt diyanne guddo akas wali wanojen isani tamma war kha wali wali bekh isani wali bekh no wani nu fenu na misani taw nuta walga fadda waqi isani qajelchina waqi nama qajelu mangos durdemu dandau qajelchina agarde wani khana fula rangorsina fula ka jelcha tokuma namo nam jarole nu khennete nu tufa gulyanu enna gamachu ka baba ga da khenda le daram jira wali galle si tokuma to wali galle yo amoduba harreti arreniti gange duri isi gange enu sidale dani gafatan yenani nami wal fal mabeta benni wanjedu arrebita gange fardan la lanciteden yenan gafatan gange namon be diwani fardan yarre nami islalchi enani enu sidale enani benni khuno cullotan jeda cullo ejitan jeda fard ko betgave amoyi gararre eda tokumayon enulle akasi du waqi flaka.